Mkuu wa wilaya Monduli Suleiman Mwenda amesisitiza serikali kuona umuhimu wa kuwezesha makundi haya maalum ya wazalishaji mali ambayo ni ya vijana ili kuondoa utegemezi kwa familia pamoja na serikali. Hata hivyo, mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Suleiman Mwenda akizungumza kwa wale wadaiwa wa fedha za mikopo ya halmashauri wilaya Monduli amemtaka afisa maendeleo ya jamii kuwekeza zaidi kwa kutoa elimu ya mikopo wakishirikiana na chuo cha maendeleo ya jamii kwa kutoa elimu ya mikopo ili wakopaji waweze kuwa na uelewa mzuri katika masuala ya mikopo. DC Mwenda ameyasema hayo katika hafla ya kukabidhi mikopo yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 200. Ni lazima wakati wote tufikirie namna bora ya kuaccommodate jamii hii kubwa ya wazalishaji mali ya vijana, jamii ambayo ni nguvu kazi, tuone tunavyoweza kuitumia kuhakikisha nayo inaendelea kuwa productive na taifa linanufaika nao, badala ya kuwa mtaani na wao kwenda kuongeza dependence kwa serikali, kuongeza dependence kwa familia zao na kwa jamaa zao. Mzazi ameuza ng'ombe akapeleka mtoto shule, amemaliza shule, zizi la ng'ombe limeisha, mtoto anarudi mtaani, anarudi nyumbani, anakuja kuangalia ng'ombe ameisha na yeye amerudi, ana ajira, ana nini, anaongeza frustration kwenye familia. Sisi kama serikali tukasema tuweke namna ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu changamoto kubwa inayotokea, akikosa ajira, hana mtaji, kwa anashindwa kujiendeleza, anashindwa kutafuta biashara ya kumuongezea kipato. Kwa kama serikali tukasema tuanzishe mikopo ambayo yenyewe ina sifa mbili. Mikopo hii ambayo tunaitoa leo, moja, haina riba. Ukichukua milioni 10 unarudisha milioni 10. Ukichukua milioni 10 unarudisha, ukichukua milioni 10 NMB unarudisha shingapi? Karibu milioni 14. Na inategemea unachukua kwa muda gani. Unaweza ukachukua milioni 10 ukarudisha milioni 25. Inategemea na muda ambao una marejesho ambao umewekewa. Lakini mkopo huu wa halmashauri, ukichukua milioni 10 unarudisha milioni ngapi? 10. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Lakini ukienda benki, cha kwanza utachoulizwa, una collateral, una dhamana? Yaani ili wewe tukupe milioni 10, tuonyeshe kiwanja chenye thamani ya milioni 10. Ili ukishindwa kuturudishia milioni 10 zetu, tuchukue kiwanja tukauze, turudishe milioni 10. Si ndio inavyokuwa? Yeah. Lakini katika nyie hapa, kuna mtu ameulizwa kiwanja? Hapana. Kuna mtu ameulizwa nyumba? Hapana. Kuna mtu ameambiwa alete gari halmashauri libaki kama dhamana? Hapana. Nataka mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, nimemsikia pale wakati anawasilisha kwamba tuna kesi zinaendelea za watu walioshindwa kurudisha mikopo na tuna mpango wa kuongeza mawakili ili tuweze kushinda hizo kesi kwenye halmashauri hii ambayo yuko chini ya wilaya ya Monduli. Nataka tuongeze mawakili wa kesi. Nataka tuongeze wataalamu wa kuwafundisha namna ya kutumia mikopo. Tuwape elimu. Tuongeze juhudi ya kuwafanya waweze kumanage mikopo yao vizuri. Baada ya kuongeza nguvu ya kutafuta namna ya kuwafunga baada ya kushindwa kulipa mikopo yao. Lakini pia nitoe wito kwa kila anayechukua mkopo, kuhakikisha kwamba anautumia mkopo katika kazi ambayo ameiombea mkopo huo. Akizungumza katika hafla hiyo kabidhi mikopo hiyo ambayo ni mapato ya ndani ya halmashauri ya Monduli, Mheshimiwa Isaac Copriano amesema kuwa kwa mikopo ijayo anatamani kuona halmashauri inatoa mikopo yenye uwiano ambayo itagusa kata zote 20 za wilaya ya Monduli. Natamani mikopo hii iguse kata zote 20. Iguse kata zote 20. Kama leo Monduli mjini imepata kikundi cha vijana, basi kikundi cha kina mama kitokee Ngutoto. Kama Ngutoto imepata kikundi cha kina mama, itokee Lashaini. Natamani tutakapoingia kwenye ukumbi mkopo tutakaotoa tena, tutoe mkopo ambayo una uwiano sahihi kwa jamii yetu
yote ya Monduli, kwa sababu hii ni keki yetu wana Monduli wote, lazima iguse wana Monduli wote. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza hapa, mimi sina na mimi ni mwenyekiti wa halmashauri na ni mwenyekiti na ni diwani wa kata ya Monduli mjini. Sifurahi sana na wenzangu wanaweza kaona madiwani wenzangu, mbona kata ya Monduli mjini inatoa vikundi vitatu au vinne? Sio jambo zuri sana kwangu binafsi. Lakini ni waombe wataalamu, vikundi vyote sasa hivi vimejisajili kwenye mfumo. Na kwa kuwa imejisajili kwenye mfumo, ni vema itakapofika wakati wa utoaji wa mkopo mwingine, iguse kata zote 20 za wilaya ya Monduli. Itakuwa ni jambo zuri sana na itakuwa ina manufaa kwa wananchi wa Monduli. Lakini uko utasema kwa ukweli kwamba ukichukua mkopo, hakikisha unakwenda kufanyia kile. Na mimi nashukuru mkopo huu angalau kidogo umechelewa, haijatoka Desemba, kwa sababu mkopo uko toke Desemba. Ukachelewa hapo kwenye sikukuu, sijui Mungu ameweka neema yake, ikavuka sikukuu, ikachelewa tena kidogo hapo kwenye Januari, ikavuka Januari imeingia Feb. Kwa hiyo naamini hata kama leo mkichukua mkopo wa kuwahi sokoni kwenda, sababu kesho mheshimiwa mkuu wa wilaya, soko letu kubwa la mifugo ni duka mbovu ambaye ni kesho. Ninaamini mkienda kama wanakwenda kununua mifugo, wanakwenda kufanya nini? Lakini mjitizame. Je, biashara ninayokwenda nimepata hapa elimu? Na mimi nashukuru wataalamu wangu wamewafundisha. Na elimu mmepata. Je, mkopo tunaochukua tunakwenda kusudia kufanya kile tulichokusudia? Ndio. Nenda kanunue mifugo, nenda kanunue mazao, nenda kauze, akisha mrajisha mkopo. Na tunaye kaimu afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Monduli Aimosaria Minja, ameeleza changamoto wanayokutana naye wakati wanatoa mikopo hiyo. Kuwepo kwa vikundi vingi vinavyoshindwa kurejesha mikopo yao, na tayari umekwisha kuchukua hatua za kisheria kwa kuwapeleka vikundi hivyo mahakamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto. Moja, baadhi ya vikundi kuwa na madeni ya muda mrefu kuanzia mwaka 2016-17 hadi 19-20 kiasi cha shilingi milioni 196,983,900 zinadaiwa kwa vikundi 100, ikiwa vikundi vya vijana ni 50, vikundi vya wanawake 46, walemavu vikundi 4 wanadaiwa. Fedha hizi ni za mapato ya ndani na halmashauri. Changamoto ya pili, baadhi ya vikundi kutokuwa waaminifu kwa kubadili madhumuni ya mkopo walioomba na kufanya shughuli nyingine. Changamoto ya tatu, baadhi ya vikundi kutokuwa waaminifu na kurejesha fedha za mkopo, hivyo kusababisha usumbufu na ongezeko la gharama za ufuatiliaji. Hatua zilizochukuliwa, mheshimiwa mgeni rasmi, kuhakikisha fedha hizi zinarejeshwa ni vikundi hivyo vilivyopitisha muda wa marejesho vimechukuliwa hatua za kisheria kwa kuwapeleka mahakamani. Utaratibu wa kimahakama unaendelea. Namba mbili, kamati za maendeleo za kata ODC zimepewa maelekezo ya kujadili vikundi vyenye mkopo katika kata zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi vinavyokopeshwa mkopo wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, baada ya idara ya maendeleo ya jamii kukagua vikundi na kujiridhisha na shughuli wanazozifanya, waliwasilisha taarifa katika kamati ya mikopo ya wilaya na kamati ya fedha, utawala na mipango ya wilaya, na kupendekeza vikundi hivi kupatiwa mkopo. Hivyo ninaomba utoe mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 200 kwa vikundi 22, ikiwa vikundi 11 vya wanawake, 9 vya vijana, viwili ni vya watu wenye ulemavu. Kwa wao wamejiongezea elimu zaidi na tayari wanakuwa wabunifu zaidi, na hata wala kama ambao hawajasoma shule watapata experience namna gani ya kufuga mifugo mizuri, namna gani ya kukaa katika mazingira ambayo kujiandaa na kiangazi, badala ya kukaa na kuangalia mifugo mingi inakufa kipindi cha. Watafuna majani ambayo wanajua mifugo hizi itanipa nafuu na kuhakikisha kwamba nikiuza hata kipindi cha kiangazi ni bora. Sisi kama vijana tunawashukuru kwa kuendelea kutekeleza matakwa ya kisheria ya kutoa mikopo kwa vijana. Kama vijana, tunawaomba vijana wenzetu mliopata hii leo, mrejeshe mikopo hiyo kwa wakati ili wengine nao waweze kupata. Lakini pia mkazitumie kama ilivyo kwenye
proposals zile zilizoandika ya kuomba kwa mnaenda kufanya shughuli fulani. Nafikiri tukifanya hivyo itatusaidia kubadilisha maisha yetu, lakini pia kutimiliza malengo tarajiwa ya mikopo hii. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu na wakina mama na ndugu wengine mliopata mikopo hii, mkapate kuzitumia vizuri, lakini mzirejeshe ili wengine nao waweze kupata. Mwenyekiti wa halmashauri, nashukuru kwa maelekezo yako kwamba sasa ifike wakati mguse kila mahali. Hiyo ndio nia njema, lakini pia mfahamu kazi hii inafanywa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo katika maeneo hayo mfanye jambo jema la kuitangaza kazi njema inayofanywa na serikali. Chama cha Mapinduzi ambaye inasimamia serikali kitakapofika mahali yenu mpate kusemea hayo mema mnayofanyiwa. Kwa sababu haya ni mambo mazuri yanafanyiwa, hivyo pia mna wajibu wa kuendelea kusema vizuri na kuwasemea wale ambao wanafanya vizuri kwa kuwapatieni mikopo hii, kwa kujali hasa kwa kuitambua serikali hii inayoongozwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Niwaombe sana wanawake wenzangu, naomba mikopo hii tukatumie sawa sawa na tulivyoomba. Uliomba unaenda kunenepesha ng'ombe, ni kuombe kama mwenyekiti wako kwa wanawake, jumuiya hii ya wanawake Monduli, naomba ukafanye kama ulivyoomba. Naomba usiingize mkopo hii kwenye mipango mingine. Naomba leo hii ukipata mikopo hii, mkafanye kusudio la mkopo. Usinyanyuke useme leo labda afisa maendeleo amekusaidia kupata hii mikopo au kuna mtu alikusaidia kupata hii mkopo, ukasema nigawe kidogo nimpe. La hasha. Utakuwa umeharibu malengo ya mikopo. Ni bora la kwanza ambalo baba yetu ulianza kupokelewa leo Monduli, hatutakuangusha. Ninaahidi. Natoa baraka kwa wale ambao wamepewa mkate na keki hii tamu, na wabariki mkienda kurudisha. Amen. Lakini sitaki kulaani, lakini watajua wenyewe. Ambao wenzenu wametoa jasho kukusanya kodi za halmashauri, tukapewa sisi mkate, tunasema hii ni hisani. Sio hisani. Hata sadaka kanisani siku hizi zinahakikiwa na wazee wa kanisa.